Inunida. De amani. De amani. De amani. De amani. Kaija parolawa harima inziatu. Yo wabili de amani. Uwole msao. Yeitowe harima inziatu. Urezida. Mkomori. Raisi. Wede mundu watu ifadhiha harumai dunia. Wede mundu watu ifadhiha harima kumuriatu. Si uswali sinawe, bila sika harima marengu ya mila, na dini sinawe. Wede mfaume watu ifadhiha harima ya dunia. Yere huwa, karicha huwa norijujua. Iyande amani yansi, ya hubirilia. Iyande imani ya mwananzi, ya uhifadhi. Na hiyo nde mila, ya risaidia. Aizo pia, yonde dini, ya risahurisha. Soroda. Soroda, wede mungu ulio, imili lijuu. Emaraina, si ujua emazina yae. Emaraina, si ujua zesuwa wazae. Emaraina, si ujua wanae. Emaraina, si ujua wamzani tena. Emaraina, si ujua imiji ya hainu. Emaraina, si uka umarengweni na sinagi. Emaraina, wapaufanyezi fanyawole. Kazi chapa ujiri, mwazicho uja ujiri. Namu, zicho uja ujiri. Haukanga mtuwa unafsi, harisasi. Haukanga mmenyawa amali, zahua kazi, mwanazi. Emaadini, rambu dhahabu, magari, zenyumba, mazidaw nazi. Iwafu wanga, wananyani mwafuma. Engwa wangavi, walio ziduru. Engwa majana wangavi, watiba kushivani. Karijadiva, nuri jojua udiva. Iyonde amani, le imbiri liaoni. Iyonde imani, le ya mwifaluni. Iyonde mila, le ya rimaza nizo. Uwendo kusila mwako, uwariswagulisha. Ewe, enye, ngasaruma ulemengu, wambadili huwa haraka. Nga mjuwao hizo shi, nga wakibri. Juzi, eadorema, katsuduru wa edaza. Jana, earema, andisagurongo wa ehamba. Leo, earema mudiwa, mahamba, njasami, maulu, kumawa yureme. Mgujorema, na mgujorema hauzio, hauka wede utangazo, emishinzi, ya hauzima, ni amani. Dawe, bombiri lizi, waele toifu. Hautimizi ya nida, na mjusee matu, mangalie uingu, kadumfukari. Mjusee matu, mangalie bahari, maramfukari. Mjusee matu, mjangalie, mara kuminambili. Nyamize uzi, mangalie, ya aru ya psihani mziwe, maranzima basi. Ujoelewa, ujoambua, kasurudaa. Wede ufanyu ya azi, ya eme laika, uvirilie, ikaumu ya hao. Iyo nde mana, soroda, ulasiwao amini, nyeko vaziwa, leva unangodu. Ngao, wazazi na walezi, watuka na soroda, mwana hao kwa masoroda. Ngao, waliwe masoroda leo, mamao kwa wana hao, kwa nauka masoroda. Manajaishi, ngamusu yu, ya azi ya hao, mtihazi ya wenda watahe utajiri. Yazi yao unumilamu waembebo waguli wawo hauka. Yazi yao yosawa mihazi ya nyukiwa ya malaika. We mbirilizi wa elitoifalao nishiho yaani delaisi yaudiwa za ukaya mwa upuliafu mvuarumu fome wae ukaye mbirilizi wa heka umuatawalia. Yonde sababu, ulasiwa uamina, ni uvaziwa, leva ulashiho. Hakimu, mungu, mungu haunika, lefuvula emikume. Ukaye muadilifu, urumie sharia, amande namna, eziyoza sisiwa, zaka urumiwa, ni mito. Yonde mana ikawo, we ulasiwa uamina, ni uvaziwa, leva ulashiho. Na haina mdu ya la amini, ya rudia fanya kinyume,
ya moja shari ya adili ya zulma huo harani muondewa ulimi harudi hamutimare uso hiyo ndi sadabisha uka haina mungu na mungu itakurudia